bila shaka ewa. Hivi leo tunazungumzia kuhusu jinsi ya kukabiliana na maswali ya fasihi katika tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha. Basi baada ya kuisoma kazi yoyote ile ya fasihi andishi, mtihani huweza kufuata. Kwa hivyo ni vyema kujihami na mbinu za kuyakabili maswali katika fasihi. Basi tutazungumzia tu kwa haraka kuhusu mbinu ya kukabiliana na haya maswali. Jambo la kwanza ni uzito wa swali. Kadiria uzito wa maswali kwa kuangalia alama zinazotolewa kando ya swali. Swali la alama 20 linahitaji hoja 10 zilizojadiliwa vyema. Jambo la pili, hoja za kutosha ama hoja ya kutosha. Usivamie maswali bila kuwa na hakika kama una hoja za kutosha kuyajibu, kwani huenda utakwama katikati. Kama swali lina alama 20, hakikisha una hoja 10 zenye uzito kulingana na swali lenyewe. Jambo la tatu ni kulielewa swali. Elewa swali na kuangalia kama lina vijisehemu. Iwapo vijisehemu vyake vinahusiana na sehemu ya kwanza, jihadhari ili mradi usije ukakosa kuonyesha uhusiano huo. Chukua muda kuchagua swali na jinsi ilivyoulizwa ili uweze kujua swali hili ni la kimantiki ama ni swali pevu tu. Jambo la nne, kuchagua swali, kuandika vidokezo vya kulijibia kando ya swali lenyewe. Ni vyema kuchagua swali ambalo utapata zaidi ya alama 15. Jambo la tano, kuelewa maagizo. Kumbuka kuwa maswali hutungwa ili kujibiwa kwa kuzingatia maagizo. Unapaswa kulichukua jukumu la kusoma, kuelewa na kufuata maagizo yenyewe. Kwa mfano, kuna maswali ambayo ni ya lazima na maswali ya kuchagua. Kadhalika maagizo ufafanua jinsi ya kuchagua maswali kama vile jibu swali la tatu au swali la nne. Usijibu maswali mawili kutoka kitabu kimoja na kadhalika. Jambo la mwisho, kuelewa msamiati wa swali. Pamoja na maagizo, zingatia pia msamiati wa swali. Kwa mfano unapoambiwa, taja na ueleze, lazima uelewe kwamba mtahini katika mwongozo wake wa kusahihisha atakuwa na tuzo ya kutaja mambo manne. Kwa mfano, aghalabu, utakuta maneno manne yamekolezwa kwa wino. Hakikisha kuwa kuna hoja nne zilizo sahihi. Iwapo utaandika hoja zaidi ya nne, mtahini atachukua hoja nne za mwanzo tu. Asante, naamini ya kwamba umepata kuhusu jinsi ya kuyajibu maswali ya fasihi. Like, share, and subscribe to my YouTube channel. Kongole na kongolewa.